Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, tunakuomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Brass Band. Mheshimiwa Rais, tunaomba tukae. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Steven Wasira, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, na viongozi wote wa vyama vya siasa mliopo. Mheshimiwa Rais, wapo waheshimiwa wenyeviti na makatibu wakuu. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo. Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, mkiongozwa na ndugu Moluli Majura Mahendeka, Katibu Mkuu Ikulu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini,
Mheshimiwa Rais, tunao pia wawakilishi wa makundi mbalimbali. Tunao wazee, wanawake, vijana na wafanya biashara, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, hili ni tukio la uzinduzi wa Tume ya Rais ya uchunguzi wa wahusika wa ghasia na ukiukwaji wa sheria katika matukio ya ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea na ratiba, tunaomba uridhie tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala fupi. Kwa kuanza ni kukaribisha Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, utuongoze kwa dua fupi. Karibu Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu saba na ardhi saba, kwanza kabisa nimwombee dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, aendelee kumpa subra, aweze kuliongoza taifa hili kama anavyofanya. Mwenyezi Mungu amzidishie hikma na busara. Lakini kwa dua ya kipekee nimwombee Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa subra kwa kila hali. Mwenyezi Mungu namwombea Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake, bila ya kumsahau Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, pamoja na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri mkuu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa busara za kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu naombea vile vile ulibariki taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu endelea kulipa amani, uliendelee kulipa amani na mvuli wa amani ambao umeufunika taifa hili. Mwenyezi Mungu endelea, usilitoboe mvuli huo, tuendelee kujifunika katika mvuli wa amani, kwani katika yote yanayofanyika hakuna maendeleo, hakuna kitakachopatikana bila kuendelea na amani. Mwenyezi Mungu ibariki amani hiyo kila pembe katika nchi hii ya Tanzania. Nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki na awape kila la kheri vyombo vya ulinzi na usalama, viendelee kuisaidia nchi hii, na kama inavyofanya Mwenyezi Mungu awazidishie ufanisi mkubwa. Tunaliombea ya Rabbal Alamin tume hii itakayoteuliwa hapa iendelee kufanya kazi yake kwa busara na hikma, ili iweze kutuletea majibu yaliyokuwa mazuri kabisa, na nchi hii iendelee na utulivu wake ambao Mwenyezi Mungu ameupa tunu. Nawaombea wote mliohudhuria katika kikao hichi, Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Amin, amin. Asante, tunashukuru. Na kuombe Padri Dominic Singano CCT tuongoze kwa sala. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nyakati zote ziko mikononi mwako. Kila jambo lina wakati wake na makusudi yake chini ya jua. Asante kwa siku hii njema ambayo Bwana tulilala lakini hatukuchagua kuamka, bali ni kwa neema yako. Tunazidi kuiweka nchi yetu ya Tanzania mikononi mwako, ukizidi sana Mungu kutubariki, kutuimarisha, kututunza na kutulinda. Nazidi kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee viongozi wetu, Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba, pamoja na makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kuimarisha viongozi wetu hawa. Mungu endelea kuwatunza na kuwalinda. Wabariki pamoja na wasaidizi wao wote na vyombo vyote ambavyo wanafanya kazi pamoja nao. Endelea kujalia sisi sote uraia uliotupa neema ya kuishi katika nchi hii, tuwe wazalendo katika nchi yetu, ili amani na mshikamano vikapate kutawala.
ili Bwana ukapate kuneemesha na kutubariki katika kila jambo tunalokwenda kulifanya. Bwana atubariki na kutulinda. Bwana atuangazie nuru za uso wake na kutufadhili. Bwana atuinulie uso wake na kutupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru. Naomba sasa nimkaribishe Baba Askofu Paul Bendera, CPCT, tuongoze kwa sala. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku hii ya leo takatifu. Tunaanza kukushukuru kwa ajili ya rais wetu ambaye kwa kweli umemweka kama taa, ngao na nuru katika taifa letu. Tunakuomba umlinde, umzidishie maisha marefu yeye na familia yake. Tunamsogeza mikononi mwako makamu wetu wa rais ambaye ndiye msaidizi mkuu namba 2 katika taifa letu. Mungu umlinde na umtunze yeye na familia yake, bila kumsahau waziri wetu mkuu na familia yake, na yeye umlinde na kumtunza yeye na familia yake, bila kuwasahau vyombo vya ulinzi na usalama, jaji mkuu, spika wetu wa bunge, Mungu wetu, na mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali mashuhuri walioko hapa. Tunakuomba Mungu uwalinde. Ombi langu la pili, Mungu, tazama tume inayoundwa na Mheshimiwa Rais wetu. Tunakuomba uwape ujasiri wa kuhakikisha taarifa watakayoileta ni ya ujasiri kweli kweli kama rais wetu alivyo. Wasimuogope mtu, wawe ni chanzo cha kudumisha amani katika taifa letu. Tunakumbuka misingi uliyoiweka katika taifa letu haifanani na misingi ya mataifa mengine. Tangu enzi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, mzee wetu Mwinyi, mzee wetu Mkapa, mzee wetu Kikwete na mzee wetu Magufuli, na sasa tunaye mama yetu. Mungu, taifa letu tangu miaka yote hiyo tumeishi kwa amani, utulivu, umoja na upendo na mshikamano wa taifa letu. Haya yote Mungu, baada ya kuwa watu wanakimbilia madaraka na njaa na ubinafsi na ubaguzi, tayari taifa letu wameliwekea msukosuko na hofu ya kuishi kwa amani katika taifa letu. Naomba Mungu siku hii ya leo iwe ndio mwanzo na mwisho. Tukio litakalofanyika likomeshe kabisa tabia hizi. Taifa letu liwe ni la kuigwa, lisiwe la kujifunza katika mataifa mengine. Tunakushukuru kwa yote haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa dua na sala. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa uridhie kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa maelezo ya utangulizi. Mheshimiwa Balozi, karibu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Musa Zungu, Spika wa Bunge, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia naomba nitambue uwepo wa viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Steven Wasira,
makamu mwenyekiti wa chama, pamoja na Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Shaban Lila, mwenyekiti wa tume, pamoja na wajumbe wote wa tume, viongozi wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa Rais, naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu sana. Mheshimiwa Rais, kama unavyokumbuka, tarehe 23 Aprili mwaka huu, Tume ya Rais ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 iliyoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman ilikamilisha na kuwasilisha ripoti yake kwako. Ripoti hiyo pamoja na mambo mengine ilipendekeza kuundwa kwa tume nyingine itakayofanya uchunguzi wa wahusika wa ghasia na ukiukaji wa sheria katika ghasia hizo. Tume iliyopendekezwa ni kwa ajili ya kuchunguza kwa kina zaidi masuala mahususi yaliyobainishwa na tume ya Jaji Othman na masuala mengine mapya kwa kadri yatakavyojitokeza. Mheshimiwa Rais, ulikubali pendekezo hilo na hivyo umeunda tume kwa ajili ya kazi hiyo. Tume iliyoundwa ina wajumbe 6 akiwemo na mwenyekiti wake. Miongoni mwao wajumbe 4 wanatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe mmoja anatoka Jamhuri ya Namibia na mjumbe mmoja anatoka Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niwatambulishe kwa kifupi sana wajumbe hawa ili uweze kuwafahamu, lakini pia umati huu uweze kuwafahamu. Ninaomba nitakapokutaja jina utasimama ili Mheshimiwa Rais aweze kukuona pamoja na hadhara hii iweze kukuona pia. Nitaanza na Mheshimiwa Shaban Ali Lila. Yeye ni mjumbe na mwenyekiti wa tume. Mheshimiwa Lila ni jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Amewahi kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, jaji mfawidhi kanda ya Mtwara na pia msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya, Dar es Salaam na Arusha. Najua una sifa nyingi lakini naomba nitaje chache kwa sababu ya muda. Asante. Wa pili ni Mheshimiwa Petrus Tilainge Damaseb. Yeye ni mjumbe wa tume na ni naibu jaji mkuu wa Mahakama ya Namibia, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Namibia, na kwa mujibu wa wadhifa wake pia ni jaji wa Mahakama ya Juu ya Namibia, yani ex officio member of the Supreme Court. Amewahi pia kushika nyadhifa mbalimbali katika utumishi wa umma nchini Namibia, ikiwemo kuwa mkuu wa utumishi wa umma. Vile vile ni jaji wa rufani wa Mahakama ya Rufani ya Lesotho na kaimu jaji wa Mahakama ya Rufani ya Botswana. Thank you, Honorable Justice. You may be seated. Mwingine ni Mheshimiwa Barishaki Cheborioni, mjumbe wa tume. Yeye ni jaji wa Mahakama ya Rufani ya Uganda na ni jaji wa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ngazi ya rufaa. Amewahi kuwa mjumbe wa tume mbalimbali za uchunguzi nchini Uganda, ikiwemo zifuatazo: ya kwanza, tume ya uchunguzi wa ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Uganda; ya pili, tume ya uchunguzi wa kuchomwa moto makaburi ya Kasubi nchini Uganda; na ya tatu, tume ya uchunguzi wa tuhuma za rushwa Mbarara nchini Uganda. Honorable Justice, you may be seated. Thank you. Mwingine ni Mheshimiwa Gad John Mjemas, mjumbe wa tume. Yeye ni jaji
mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Amewahi pia kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Vile vile amewahi kuwa mwenyekiti wa bodi mbalimbali ikiwemo bodi ya rufani za kodi TRAT. Asante Mheshimiwa Jaji. Mwingine ni Mheshimiwa Awadhi Mohamed Bawazir, mjumbe wa tume. Yeye ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Amewahi kuwa mchunguzi mkuu katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Temeke. Asante Mheshimiwa. Na wa mwisho ni Mheshimiwa Aishieli Nelson Sumari, mjumbe wa tume. Yeye ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Amewahi kuwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Moshi na Mwanza. Pia amewahi kuwa mkurugenzi msaidizi wa makosa ya udanganyifu na rushwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Asante sana. Mheshimiwa Rais, tume hii ina secretariat ya watu 6 ambayo itaongozwa na Bwana Paul Kadushi. Tayari unaweza mkasimama wote secretariat kama. Asante. Tayari asante, kaeni tu. Mheshimiwa Rais, tayari nimeshakutana na wajumbe wa tume wote na tumefanya nao kikao, wanaielewa kazi na wote wapo tayari kwa ajili ya kazi hii na wanakushukuru kwa ajili ya kuwaamini katika jukumu hili zito. Na tayari maandalizi ya tume kuanza kazi yamekamilika, kwa hiyo tupo tayari. Na Mheshimiwa Rais, umetoa siku 150 kwa ajili ya tume kukamilisha kazi hii, takriban miezi 5. Kwa hiyo baada ya kupitia adidu rejea tumejiridhisha kwamba muda huu unaweza ukatosha kwa ajili ya kazi hii. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, ninaomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii na kisha kuzindua rasmi Tume ya Rais ya uchunguzi wa wahusika wa ghasia na ukiukaji wa sheria katika matukio ya ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Asante sana. Naomba tuinuke kwa heshima na taadhima ya viongozi kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, lakini leo nimeona sura adimu kuonekana msajili wa vyama vya siasa. Ndugu yangu Francis Mutungi yuko nasi leo hapa. Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Jaji Shaban Ali Lila, mwenyekiti wa Tume ya Rais ya uchunguzi wahusika wa ghasia za ukiukwaji wa sheria katika matukio ya ghasia wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2025, makamishna wa tume na secretariat ya tume, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya wananchi mliopo nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu.
Waheshimiwa, mniruhusu nami niungane na viongozi wa dini katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala yake ya uhai na siha njema iliyotuwezesha kutana leo hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu la kuzindua tume hii ya wahusika katika matukio ya ghasia za wakati na baada ya uchaguzi. Nawashukuru nyote mliohudhuria kwa namna ya kipekee. Nimshukuru mwenyekiti na makamishna wateule wa tume hii kwa kukubali uteuzi na dhamana hii nzito kwa maslahi mapana ya taifa na wananchi wetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mtakumbuka kwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu nilipokea ripoti ya Tume ya Rais ya kuchunguza matukio ya ghasia na uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 2025 iliongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, na leo tuko naye hapa na namuona pia Jaji Ibrahim yuko naye pamoja. Wote walikuwa katika tume hiyo. Tume ile pamoja na masuala mengine ilipendekeza kufanyika kwa uchunguzi wa kina kubaini wahusika wa matukio hayo ili hatua mwafaka za uwajibikaji ziweze kuchukuliwa. Ni kwa msingi huo na kwa kuzingatia mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya tume ya uchunguzi sura ya 32 niliunda tume hii itakayoongozwa na Mheshimiwa Shaban Ali Lila ikiwa na jumla ya makamishna 6 ambao wawili kama ilivyotambulishwa wametoka, mmoja Uganda, Jaji Barishaki Shebrion, na mwingine ametoka Namibia, Justice Petros Namasebo. Tumeamua kuwashirikisha wenzetu ili kupata muono mpana na kwamba tume hii inakwenda kuingia kwa undani zaidi kutafuta nani hasa waliochochea, waliohusika, waliotoa fedha ili mambo yale yatokee ndani ya nchi yetu. Sasa tumeona tushirikishe wenzetu, mmoja kutoka Afrika Mashariki na mwingine kutoka nchi za SADC, na ndio hawa wawili, na nawashukuru sana maraisi, mzee wetu mzee Museveni wa Uganda, lakini pia dada yangu Nandi Ndaitwah wa Jamhuri ya Namibia kwa kukubali kuleta majaji hawa kuja kusaidiana na majaji wa Tanzania. Tunashukuru sana. Kipekee nawashukuru sana tume hii imepewa hadidu rejea zitakazoongoza katika kutekeleza majukumu yake na itawasilisha ripoti na mapendekezo yake kwa mujibu wa sheria. Na ni imani yangu kwamba majaji hawa watakwenda kutumia taaluma, uzoefu na viapo vyao kutekeleza kazi hii kwa weledi, umakini na uadilifu mkubwa. Natambua uzito wa jukumu hili, lakini kwa kuanzia tume imepewa muda wa miezi 5 kutekeleza majukumu yake na kuwasilisha ripoti rasmi. Sasa kama kutakuwa na ombi la kuongezwa muda, tutaangalia baadaye tuongeze muda ili wafanye kazi yao kwa upeo mpana. Na katika hili ni wasihi sana Watanzania wote kutoa ushirikiano unaohitajika na tume katika kutekeleza majukumu yao. Ni wasihi sana Watanzania tuisaidie tume hii iweze kufanya kazi yake na tusiisumbue katika kufanya kazi zake. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mwisho ni washukuru tena mwenyekiti na makamishna wa tume kwa kukubali jukumu hili kubwa na zito. Najua ni jukumu kubwa na zito, na wenyewe wamelikubali kulibeba, na watakia utekelezaji mwema wa majukumu tuliowapa. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba Tume ya Rais ya uchunguzi wa wahusika wa ghasia na ukiukwaji wa sheria katika matukio ya ghasia wakati na baada ya uchaguzi mkuu
wa Oktoba 2025 sasa imezinduliwa rasmi. Namwomba Mwenyezi Mungu aibariki bara letu la Afrika, lakini Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Tume hii nayo ibarikiwe, wajaliwe afya na utulivu ili waweze kufanya kazi zao wao na sekretarieti yake. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Na asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa ridhaa yako kutokana na tukio hili basi uridhie tupate picha moja kumbukumbu meza kuu pamoja na wale wajumbe wa tume. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hapa mbele Mwenyekiti Mheshimiwa Jaji Lila na wajumbe makamishina wako including Justice from Namibia and Uganda. Welcome to join for group photo.